ndo walipoharibikia wengi wao. So twende, hebu tuwape ushauri kwanza. Kwa asilimia kubwa wa tuseme labda wavulana kwa wasichana, sasa labda kwa wasichana tumeharibika ndio kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna vitu ambavyo vinasababisha labda sisi tuharibike au vingine vinapelekea mwingine sio kwa kupenda. Kwa mfano unakuta labda nyumbani wanakaa labda watoto wa kike 2 na wa kiume 1. Unakuta mzazi si anatakiwa hawajibike kwa watoto wake. Kuna kitu kinaitwa upendeleo ama ubaguzi. Au kuna wazazi wengine unakuta hawajibiki kabisa, yani ajali mtoto wake atavaa kiatu gani, yeye anachojali ni alale ale, ila masuala ya kuvaa kiatu gani ya juu, yani akikununulia cha shule kinatosha. Labda mtoto naye unahitaji ukae na mama, labda ukae na mama uongee vitu fulani. Unakuta asilimia nyingi ikifika sikukuu kuna watoto wengi unakuta ndo hapo sasa ndo anapoanza kuharibika. Akimwangalia mwenzie kavaa kapendeza, akijiangalia yeye afu muda kukaa na mama hapati, mama amjali, ndo unakuta sasa anaanza kujiingiza katika kitu ambacho hajatarajia ila itabidi afanye. Mwingine unakuta tu ana umri mdogo, labda atakuwa anafanya kazi ili mradi tu apate hata kipato kidogo ajikimu katika mahitaji yake. Na apate kama alichopata rafiki yake. Sasa mwingine unakuta hiyo akili ya ziada ana. Ndio unakutana kwa mfano mtu kama mimi, hiyo akili ya ziada sina cha kufanya, na rafiki yangu yeye anapendeza fresh nini, mamake anamhudumia, lakini anakuambia mimi kuna mkaka pale namjua yule ana hela, nikikuunganisha naye maisha yatakuwa yanaenda vizuri. Zinapita siku 2-3 pale ukikutana naye, unapiga naye story fresh nini, mwisho wa siku anakuambia nimekupenda mimi, nitakugharamikia kila kitu. Haya, unakubali. Unagharamikiwa kile unachokitaka na hakuna cha bure duniani. Hapo ndo tunapoanza kuharibika. Mwisho wa siku naye atataka amekupa vyake na itabidi umpe vyako. Utafanyaje? Upande wangu kama mimi hapa, ningependa kuwashauri wazazi hasa wa kiume. Hata kike unakuta kuna wazazi wa kiume anatoka alfajiri anarudi mental. Yaani hata ule muda wa kukaa na binti yake labda au mvulana wake akaongea naye ana. Hata mzazi pia kike unakuta mtoto katoka na huko ana kitu anataka akwambie, unamkatisha, labda unamfokea, unamfanyaje. Hicho kitu sio kizuri. Wazazi tunatakiwa tubadilike. Kwanza kabisa tunatakiwa tuelewe familia zinatofautiana, ndio kuna kitu kinaitwa maskini. Wewe bado hujawa mzazi, tengua hiyo kauli hii. Tunatakiwa, wewe bado hujawa mzazi, hebu mnatakiwa mbadilike jamani, mnatakiwa mbadilike. Wazazi wanatakiwa au mnatakiwa mbadilike. Kuna kitu ndio kinaitwa maskini, lakini ndio tusijishushe hadhi sana huko. Kuna kitu pia kinaitwa upendo. Unajua hata kama ukiwa maskini, ukiwa una kitu, ila ukiwa una upendo na familia yako, muziki hiyo. Ukiwa una upendo na watoto wako, basi kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Ndio. Wazazi muonyeshe upendo kwa watoto wenu, mwajali, mwalee mazingira mazuri. Mimi naamini mtoto ukimlea katika mazingira mazuri, basi kuna vitu vingi unakuwa unamuepusha. Hawezi kujihusisha na kwa sababu unakuta kuna mtoto tangia anaanza kujielewa, hajai kukumbatiwa na mama yake, yani ile wao haijui. Mwanangu umekula nini, umeshindaje, haijui. Na lenyewe ni tatizo jamani, mwe mnawao watoto wenu jamani. Sasa ndo kakutana na wewe mtu ama ndo tuseme mshikaji hivi, kwanza mnakuta labda ndo tuseme anafanya kazi, ameenda kazini huko, anarudi labda ndo anakutana na mimi hapo mfano. Ananiambia Tina mama, unaendeleaje? Mimi mzima. Umekula? Sielo mchana sijala. Vipi? Labda ndo amekukumbatia anakuambia mbona moto? Umetumia dawa za maumivu? Hapana. Twende hospitali unaenda. Sasa kwa nini usimpende? Ndio maana unakuta watoto wengine kwa asilimia kubwa, yani mtu yuko lazima atoroke kwao, yani atoroke. Aende kuishi na huyo mtu, yani huyo mtu ambaye anaona yeye ndo ana thamani kuliko vitu vyote.